Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kuhusu swali kwamba mwanamke mwenye damu ya ugonjwa anawajibika kabla ya kuswali kuoga josho la kawaida, au akiondosha athari ya damu itafaa kwake kushika udhu na kuswali? Ni swali zuri sana kwa sababu linawatatiza kina mama wengi. Nadhani lau kama muulizaji angesubiria kiasi kidogo tu, tungefika kwenye suala hili katika kitabu ambacho tushakianza cha Risalatun fi Dimai Tabiiyati Linnisa cha Ibn Uthaymeen rahimahullah. Kwa ufupi, tukifupisha sana masala haya, ni kwamba mwanamke mwenye hukumu ya mwanamke aliye na damu ya ugonjwa ni kama hukumu ya wanawake walio tahara sawa kwa sawa, isipokuwa kwenye mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, anawajibikiwa mwanamke mwenye damu ya ugonjwa kutawadha kwa ajili ya kila swala. Jambo la pili, anatakikana mwanamke mwenye damu ya ugonjwa aoshe athari ya damu wakati anapotaka kutawadha. Sio lazima aoge, sio lazima aoge mwili, bali anaosha athari ya damu. Kisha anafanya nini? Kisha anafunga juu ya pale patokapo ile damu kwa kitambaa cha pamba au mfano wake, ili ile damu inapotoka. Wa alaikumussalam, jazakallahu khairan, barakallahu fik wa nafa Allahu bik. Qul amin, sema amin. Barakallahu fika ya akhana alfadhil. Naam. Hukumu ya pili ya mwanamke ambaye ana damu ya ugonjwa ndio hii inayoambatana na swali lako, kwamba anapotaka kutawadha ataosha athari ya damu, kama alivyosema Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen kwenye Risalatun fi Dimai Tabiiyya ukurasa wa 49, asema athani wa ahkamul mustahadhati fa ahkami at-tuhri, hukumu za mwanamke mwenye istihadha, damu ya ugonjwa, ni kama hukumu tu za aliyekuwa kwenye tahara. Fala farqa baina almustahadhati wa baina at-tahirati, hakuna tofauti yoyote baina ya mwanamke mwenye damu ya ugonjwa na walio tahara, ila fi mayati, isipokuwa kwenye mambo haya yafuatayo. Na yafupisha kwa kusema, jambo la kwanza shekhe amesema anawajibikiwa mwanamke mwenye damu ya ugonjwa atawadhe kwa kila swala, kwa sababu ya hadithi ya Fatima binti Abi Hubaish. Tayib, hukumu ya pili ametaja shekhe ndio hii inayofungamana kama tadinu na swali lako, akasema anna idha aradatil wudhu'a fa innaha taghsilu athara dami, kwamba yule mwanamke mwenye damu ya ugonjwa anapotaka kutawadha anaosha, fa innaha taghsilu athara dami, haika yeye ataosha athari za ile damu, athari za damu. Watuasibu ala alfarji hirqatan, na atafunga juu ya sehemu ile itokayo damu, atafunga kitambaa baada ya kuiosha, ima kitambaa hicho kitokane na pamba au mfano wake, ili ile damu itakayoendelea kutoka ikusanyike na isisambae, kwa sababu ya hadithi ya Himna radhiyallahu ta'ala anha. Kadhalika, ikiwa damu ile inayotoka ni nyingi kiasi ambacho hata kama anafunga kitambaa haiwezi kukusanyika kwa pamoja tu ikaacha kusambaa, bali itaendelea kutoka,
basi yeye azibe pale itokapo pale, atafute kitu ambacho kina kama mithili ya kuziba. Na alhamdulillah siku hizi bila shaka mambo ni mepesi, hizi Pampers na kadhalika, mambo ni mepesi, walillahi alhamdu. Anaweza akavaa kama ile kwa ajili ya kuzuia hii damu ambayo inatoka, kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipomwambia himna, baada ya kumwambia fainahu aktharu min dhalika, hiyo damu yangu inayonitoka ni nyingi zaidi ya hivyo, kufunga tu kitambaa. Akamwambia fatalajjami, ziba, wala yadhuruha ma kharaja baada dhalika. Shekhe anasema haitomdhuru mwanamke ile damu itakayotoka baada ya jitihada yake hii ya kuzuia kwake. Kisha baada ya kuwa ameosha akafanya hili, atatawadha udhu wa swala na ataswali. Hukumu ya tatu ambayo anaweza kutofautiana mwanamke aliye katika damu ya ugonjwa na mwanamke aliye katika tahara ni jambo la jimai, kwani wanazuoni rahimahumullahu ta'ala wametofautiana kwenye jambo. Je, yafaa mume kufanya wajibu wa ndoa na mkewe ambaye yuko katika damu ya ugonjwa au la? Lakini ikiwa huyu mwanaume haogopei uasi, haogopei kupata madhara kwa kutofanya tendo lile na mkewe, kwa kuacha kwake kulifanya tendo lile, yani mwanaume ambaye hachelei kupata madhara kwa kuacha kufanya tendo lile na mkewe, hali ya kuwa mke wake muda huu yuko katika damu ya ugonjwa, je, anafaa afanye au la? Wanazuoni wametofautiana kwenye hilo. Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullah kwenye risala yake tuliyoitaja hapo nyuma ukurasa wa 50 anasema wasawabu jawazuhu mutlaqan, kauli ya sawasawa kwamba jambo hilo lafaa moja kwa moja. Sawasawa anachelea kupata madhara kwa kuacha kwake au hachelei, lianna nisaan kathiratin yablughna al-ashra au akthara istahadhna fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanawake wengi wanapata wanawake 10 au zaidi ya 10 walipatwa na damu ya ugonjwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yamna illahu wala rasuluhu min jimaihinna, na Allah wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzuia kufanya nao tendo la ndoa, kufanya tendo la ndoa na waume zao. Bal fi qawlihi ta'ala, bali ile kauli yake Allah inaosema fa'tazilu nisaa fil mahidhi, jitengeni msiwaendee wanawake katika muda wawapo katika hedhi. Dalilun ala annahu la yajibu ihtizaluhunna fima siwa, hii ni dalili ya wazi kwamba sio lazima, sio wajibu kujiepusha na kuwaendea wanawake katika damu nyingine isiyokuwa hiyo iliyotajwa ambayo ni hedhi. Walianna salata tajuzu minha, na kwa sababu swala inafaa kwa mwanamke mwenye damu ya ugonjwa, faljimau ahwanu, basi kitendo cha ndoa ni kidogo zaidi kuliko swala. Wa qiyasu jimaiha ala jimai alhaidhi ghairu sahih, na ama wale wanazuoni wanaolinganisha kwamba kumuendea mwanamke kutenda naye kitendo cha ndoa wakati yuko katika damu ya ugonjwa sawa sawa na kumuendea wakati wa damu ya hedhi, ni kipimo ambacho sio sahihi. Liannahuma la yastawiyani, kwa sababu wanawake hawa wawili hawalingani sawa. Hata inda alqailina bitahrimi, hata mbele hao wanazuoni waliosema ni haramu kumuendea mwanamke akiwa kwenye damu ya ugonjwa, pia wanasema hukumu zake sio kama hukumu za aliye katika hedhi. Wal qiyasu la yasihu ma al fariq, na kisheria haikisihi kiasi pamoja na kitenganishi baina ya kile kinachofanywa kiasi kwa kile kinacholinganishwa nacho. Wallahu aalam. Kwa hiyo hili ndio jawabu letu kwa ufupi kwenye swali hilo ambalo umeuliza ukisema mwanamke mwenye damu ya ugonjwa anawajibika kabla ya kuswali kuoga josho la kawaida, au akiondosha athari ya damu itafaa kwake kushika udhu na kuswali? Jawabu ni kwamba aondoshe tu athari ya damu kisha ashike udhu na aswali, na hakuna tatizo hapo. Wallahu aalam. Allah akulipeni kheri kwa
kwa maswali yenu mazuri na awabarik.